umaskini na utajiri zote ziwaga zinaanza na you na zinaisha na I. So the beginning and the end, umaskini na utajiri zote zina depend with you and I. Realistically, tumetoka mbali personally, unaweza kuona jivunio kijipiga kifua so diligently, but actually tunapiga makofi kwa Wakenya wengine mbali mbali wenye wamefanya kuheshimika globally. Sasa ukipita Mombasa Road, standard ni mbili, technically ile nyiko chini na ile nyiko juu physically. Guys, on the 9th to the 11th of March tutakuwa pale National Museum for the PDF Festival. Nanze kujeni, mekaribishi from 9 a.m. till the evening. Kujeni, let's have fun. Kuna poetry, kuna music, laugh, kuna wasi, wana dialogue. Tutakuwa na opportunity ya kubonga with your MCA, your governor, any person watakuwa hapo, watakuwa huko, politicians watakuwa huko, nao watakuwa huko. Kujeni tuongelesha wasi manze on the 9th. Kindly to route very early. You're timeless, you stand up and you're timeless. You know his life ni grammar, Kiswahili na English ni grammar. But Sheng ndi lugha ya mama, na ukidhani mi wazimu like father, like son, then God must be crazy. Tukutane huko.